Belewe kulingana na wewe. Rezi anaweza kuwa potential hub. Kwako. So uone kama yeye anaweza kuwa potential husband wako. Anaweza. Like more I can count. Wana kwanga metulia. Wajua pia ni spendi wa sianye. Wako na maarifu wengi. Na mbogi mbaya. Jui na kipeni pia na mtu pia kwa understanding. Tunaelewana like we vibe. Hata first date with tana. Okay. Tulikuwa tuna vibe mbaya sana. Kwa sasa ishi na kujia hii story ya procrastination. Mnapenda kuprocrastinate. Tunapenda kuprocrastinate. We, no. Like sasa tukiplan kitu tunafanya leo. Unaipenda kupata kufanya. Ama tunafanya kitu ingine aside from that. Ata tukiplan. Kila msio kuna hiyo shida. Sinyi peke. Kuna weakness. Na wewe mnapelekanaje na nika ako tu manzee. But of late communication imekuwa down. Like tujakuwa tunaongea for long. Ile juu anasema ako busy, yako shule, yako na exam. Hivyo hivyo. But sasa mimi na nyamaza tu, acha tu nimpe time yake, nimpe space. But najua tu tasioni kama tunaweza enda na yeye mahali. Wa mimi chaliwa pombe hapana. Wewe tuwezi enda na mimi nitakaa mtu focused. Mtu anajua kitu anataka, mtu ako responsible. In that responsibility zikikama anaweza come through. You know, si ati mtu mwenye ako self-centered. Unajua kuna watu ako self-centered. Anafikiria tu raha yake kwanza kuliko watu wengine. Unaweza pata hata kumiliki. Anajibaia. Actually, I've ever dated such kind of a person. Tulikupelekana vizuri sana. Tulienda kuleka. Na mimi naona tuko sawa. Tunasonga vizuri. God willing, we'll have a picture together. Sasa acha tungangane tu. Wewe kwanza, mna wewe unaona future na nini? Si nimekwambia mimi sioni, mimi sioni penye tunaenda. Nitatafuta backup. Lazima tutafute backup juwe ni kunoma manze. Lakini mwenye Mungu ataniletea ni sawa tu. Hiyo tu ndio nitaenda na yeye. 1 2 Si ati staki hizo story. Utaki hizo story. Ni venye tu like unaweza kaa na mtu unaona tu hakuna penye mnaenda. Sasa na uko na mwingine like backup. Manze, I can't choose this path. Unaona? Ndio naona Mungu akutumie. Hivyo tu. Mwingine. Unajua tutachana obvious. Inaje nijipe hopes. Chatu ni ngoje ni malizi shule. Najua nitapata good husband. Mungu tujalie tu. Wanaume hapana. Obvious. Type yangu na pia type ya Mungu unaona. Jibu wewe. Lakini hata mimi chapia mbasi.